So ningetaka tuende kwa kitabu cha Exodus chapter 12. Maana hapa ndio Passover ilianza. Hii kitu tunakula ni mfululizo wa Passover. The first Lord's table ilikuwa inaitwa Passover. Passover. Na ni Mungu mwenyewe alisema ifanywe. Jina Bwana libarikiwe. Exodus chapter 12 mstari wa pili. Ilisherekewa na wana wa Israel kabla ikuwe kitu ya kanisa. Exodus 12:2 inasema, this month, are you there? This month shall be unto you the beginning of months. Siku ile Mungu alikomboa wana wa Israel kutoka utumwani, alisema mtaanza kuhesabia miezi yenu kuanzia hapa. And I would want you to catch the same mentality. Your life began the day the Lord Jesus came into your life. Hiyo maisha ingine ulikuwa nao ya past, wachana nayo. Mtu asikutishe na past yako ilikuwa black, ulifanya, whatever. God starts with you the day you receive Jesus. Kande hii haisikii jiri. Na hivi ndivyo shetani anafanyaga upitwe na kitu kikukoboa for the rest of your life. Your life starts when God redeems you. Your life starts when God redeems you. Aliwaambia mwanze kuhesabu miezi yenu kuanzia hapa. Hakusema ate akamwambia atahawini my birthday na hizo siku mnasemaga siku mlizaliwa lini? Ulizaliwa siku hii. Amen. This is the day. Na watu wengi tunasherehekea birthday za kawaida hizi za nilizaliwa 1st January whatever. But we don't celebrate the day we got born again. And that's more important because that was higher birth. You were born again. Amen. Jina Bwana libarikiwe. So akasema this month shall be unto you the beginning of months. It shall be the first month of the year to you. Meaning in the beginning of your months. It is important to celebrate salvation. Why did God start his people this way? You see, he knows that there are battles that are going to come in the year. That might prove a little bit bigger than yourself. But if you remind yourself that God delivered you from something bigger, you can't fear him. The day you shall remember that he got you out of Egypt, not even by an army, but by the blood. Unajua Mungu akona madharau. Anaweza jeshi kubwa na organization kubwa bila jeshi. Down. Atapaka hii milango damu. Na hiyo damu will bring zero to his knees. And then now you have that, now you have little blood. That one was a symbol. Now you have the little one in your spirit. And you are still afraid of Satan. Because most of the time in the living, that's why we had this sermon in the morning, we have raised a church that thinks material. Until they are blessed materially, they don't call themselves blessed. Until they have a lot of money, until they are driving, until they have the best husband, until they have the best kids, they don't have the audacity to stand and get a microphone like this and say, I want to testify of the goodness of God. Maana watu wengine watauliza which goodness? To be born again is a great blessing. Na alisema uanze miezi yako kwa kusherehekea wokovu. Amen. And you know, worldliness is a spirit. Are you aware that worldliness is a spirit? Yes. Meaning, it is a breeze in the air. It can be imbibed. If you joke, live above life. Amen. Live above life. And how do you live above life? Make salvation of the Lord in your life a big deal. Make it a big deal. Imagine a whole ceremony that will be nationally recognized just to celebrate that night. The blood redeemed them from the hand of hell. Hiyo tuna Mungu akasema ifanywe kwa vizazi vyenu vyote. Usiseme ati leo sijui ni lipi ya sijui kesho kulikuwa na elections. Alisema whatever happens, never forget to start your months. Bila kuanza kwa kusherehekea wokovu. Maana baraka nyingine yote itakuja baadaye. It is more. The greatest blessing in your life is salvation. The greatest blessing in your life is salvation. If you can believe God saved you, you can believe God can give you a cattle return. If you can believe God gave you salvation, na akakutoa kwa dhambi, then it is easy for you to believe to get a husband. It's very easy. Lakini sasa tunaanzaga na zile dogo tunaziita kubwa. The biggest thing ilikuwa kukutoa kwa shetani wewe. Amen. Kukutoa kwa kifungo ya dhambi. Sijui kama mnaelewa kufungwa na lack of knowledge ya mambo ya Mungu. I mean, ushaisikia kitu ya Mungu inakufanya ulie. Na mtu mwingine ako hapa, it is not making sense. Hata na kushukuma na kuambia dokelele nao. That is the day you glorify God. The Bible says Jesus looked up to heaven and the Bible said he made the fast. Akachangamuka, akakibia. Mshaona wanahubiri ikikua, ikichacha anakibia kwa madhabahu. That's how Jesus behaved. The Bible, he rejoiced in the Holy Ghost. Ati kwa sababu ya Mungu kujifunua kwa watoto. Na akaficha hii habari watu wazima. Ati kwa sababu ya kuona wanajua Mungu, he rejoiced in the Holy Ghost. When was the last time you rejoiced because of the knowledge of God in your life? Ata kwa hii kanisa wakati na ubili, I know people that are going to be blessed by the word.
Na wajua, ukiniuliza wakati liko peke yangu naweza kukutajia. Enga wana shout sana, wanafurahia neno la Bwana. As if ni kama neno la Mungu ni maziwa ya nyayo. Ukitaja tu yes, huyo mtu atabarikiwa. They will be blessed. Ama mwingine maana hatuko tofauti. Kuna dada kwa hii kanisa anachekana na nguvu. Haogopi ate ni mambo ni kanisa. Na sijamwangalia. Bila Bwana nibarikiwe. Kitu ya Mungu kimfurahisha. Haogopi ate uko hapo. Anacheka yake yote. Huyo cancer, ulcers, shenanigans, parasites, they cannot come. I think to understand how people are born again and grown. It doesn't make sense. Born again, righted by the right of the world, and still dark. Kwa nini? Tunapata mtu ya kuoa. Unatafuta vizuri, tunapata. Don't make it an issue. Kwa nini? Iko na madeni. Utalipa. Rejoice first. Ato wanatengeneza pate ya kusherehekea wokovu. Leo hata ukisikia Kristo wako na pate, hairuhusu wokovu. Kuna mtu wao kwa ngambo anarudi. Nitatabua wewe ni mtu ya kiroho. Siku hiyo utatengeneza pate. Watu wakuja wakule, wakunywe, alafu waambie you know what you are celebrating. Hii ndio siku nilipeana maisha yangu kwa Bwana. I remember one mzee na wachache wakati nilikuwa tini cha kwa kanisa. Mzee wa kanisa alifanya hivyo. Group ya ministers. Maana we were ministers together with him. We were about 8 or 9. Akapika. Eh, tukakula. Ikafika mpaka saa 5. Hajatuambia ni nini tunafanya. Hiyo mtu mmoja alisema no, tukienda kumenya. Tungetaka kujua. Wakati alisema hii ndio siku niliokoka. Kuna mtu alisema kale wanao alive. Kwani ni mtoto ya. Hawa. Maana kanisa na Biblia limefanana. Wanajua kusherehekea vitu kama marriage anniversary. What is more important? Wokovu ile ni kutengenezea njia ya kupata mtu ameokoka ama kupata mtu ameokoka? What is more important? It is the thing called born again. I'm looking at a church that you believe to have bad things. Na mtu anasema this is my bad thing. Na unafanya bash. Na unanunua peki. Alafu ukiulizwa unasema siku ile nilizaliwa rohoni. Neno la Mungu. Uone vile utafanikiwa hii dunia. You conquer the world. Hizo watu kwa nini wanasherehekea? Hii ndio siku aliniuliza. Na siku ile Bwana alikuuliza. Why is it? Every time we remember that day, we mourn. When we remember the day we got a car, we rejoice. Because you are carnal. Mungu hakutengeneza any festival kwa wana wa Israel. Hapo inahusu vitu kama hizo. It was always about the deliverance of the Lord. So he says in the beginning of your month, tukajina matuhu. Please, tulia. Uanze wa kumshukuru Bwana kwa ajili ya wokovu. Na meza ya Bwana ni njia mojawapo ya kujikumbusha. The body that was broken for us. And the blood that was shed for us. And these are the weapons of our warfare. Amen. They overcame him by the blood and by the word of their testimony. Amen. What are we doing now? As we hold the Lord's table, we are giving our word of testimony. We believe in the power of the blood. We believe in the power of the body. The devil has no place in our lives. In the year 2020, we can see him and say, don't mind him. He is coming, but he has nothing in me. Let me tell you, you are not spiritual until you begin to rejoice over small things of the Spirit. I have a picture of the Israelites. Wakienda kama watoto wadogo wakikibia wakiokota mana. Imagine. Rabikaya. Yani Mungu anakureduce. Unaanza kufurahia tu vitu vidogo. What a life. Mana najua alikuwa anakibia nje wakisema, "Kai madazi ingine imeanguka kama watoto wadogo." God deliver party. And it was that small madazi wanakibia, wanashika mpaka wanaulizana kama watu wazima, "What is this?" By the way, the word mana inamaanisha what is this? It's a question. Is not a noun. What is this? Yani Mungu amekuondoa kwa stress ya utaolewa na nani, utaoa nani, umeondoa kwa stress ya pesa, kufurahia tu madas. That will be my 2020. Nitakuwa na furahia tu mambo tudogo. Nitakuwa na uwezo wa kuenjoy small things of life. You know the devil can take that away from you. Yani you don't get happy because you can breathe. And the way that is big. People have money na wana breathe na mipira. Wewe umepewa free of charge, unapumua mpaka unaweza panua mapua ingie yote unataka, and no complication, and that still can't make sense. You still cannot praise God about that because you don't have a car. You are wicked. You are healthy. You can stand for hours and you still don't thank God. Tell your neighbor, never wait for money to feel blessed. Never wait for money to feel blessed. How dare you?
Just sit around and waiting. You know, can you imagine a Christian waiting to feel blessed? You're blessed in the city and you're blessed in the view. You are seated with Christ on heavenly thrones. You are blessed with all spiritual riches in Christ. Sasa mtu akijua hivyo, ndivyo nasherekea wokovu wa Mungu na understanding. I want to see people that will wake up in the night to sing to God songs of worship because you are born again. Because you are born again. I want to hear people begin watunge nyimbo tena ambazo zinasifu wokovu. Sio nyimbo ya kusema siku ile nitabarikiwa. Gani hiyo? Na watu hata wale unaita wabarikiwa bado wanatafuta. Don't confuse yourself. Nitajie nani nasema kama amebarikiwa. Mtu huyo bado hajatosheka. Ukiamka mapema wanaamka mapema. Ukienda kuhaso wanahaso. Na wewe tu unasema ningetaka siku moja nibarikiwe kama hawa. All right, they are blessed some level. But the biggest blessing that a man can lose or have ni tawa wokovu. Na kwa hivyo Mungu akawaambia mwanzo wa mwezi yenu. Na sisi mwanzo wetu wa mwezi unakuaga Januari Kenya. So usitusubue na calendars. And that is the beginning of our month. In fact, Mungu ametuonyesha, si lazima beginning of month ikuwe the legal one. You can start it somewhere. Anasema from today now start your month. Amen. So hao vitu yote ilipita, maisha yote ya huko nyuma umepoteza vitu, maisha uishi katika ujinga wa kiroho, hizo zote sahau, begin your life. Some of you married wrongly, maisha imekuchapa until 2019. Tafadhali anza hapa. Sijui waje ndio mambo tunakuwa. Sijui kwa nini? Sijui yule akeka. Hatuna dogeka. Ni kuamua utaamua kufurahi. Kuanzia leo na ukatae kuuzia furaha yako tukio mambo yaliyo kuzunguka mtu fulani, siku ile atakubali ndio nitafurahi. You know I've never been there. Unawekwa in an environment muna glorify only one person or a certain people, and until you have favor with them, you don't feel like you are first hand Christian. And you are groomy until they accept you. That devil is a liar. Never again. I'm delivered. Amen. The Lord is my shepherd, I shall never walk. Jina kono libarikiwe. Uliza mwanzako, wokovu ina make sense. Na ni kitu enough kusherekea. Imagine alituambia kama kanisa tutengenezage vitu kama hizi tukule kwa ajili ya kujikumbusha wokovu. Hivyo tu. Na wewe sasa uko busy na mambo mengine ambayo itakusaidia. Begin to rejoice over salvation. Begin to rejoice over small things. Alafu wadugu na wadada, very quickly before I get to the New Testament, angalia Ezekiel chapter 30. Look at Ezekiel chapter 30 verse 20. Ezekiel chapter 30 verse 20. Ezekiel chapter 30 kuanzia mstari wa 20. Biblia inasema ya kwamba I'm there. Kama hauko hapo tafadhali niandika kwa sababu ya muda inasema. And it came to pass in the 11th year. In the first month. Which month? The first month he ordained for them. Akawaambia this will be your first month. So in that first month, in the 7th day of the month. Na sitaki kurudi kwa Old Testament setup ya Pasaka. Walikuwa wanakula Pasaka hivi. Walikuwa wanaanza kabla siku kamili ya Pasaka ifike. Wanaanza kwa kuzunguka nyumba zao, wakitafuta na tochi, na kila aina ya mwangaza, waone kama wataona chachu kwa nyumba zao. Living. Wanaangalia kama kuna chachu, watoe yote, because you are not supposed to be with the living. Anywhere. Tunaelewana? Yes. Alafu ilikuwa ni kitu ilikuwa na matarisho makubwa, alafu sasa wanaanza kuhesabu siku, siku za kwanza 7, siku za kwanza 10, sasa kuna ile siku ya 14 ndio wanakula. Watu wameshatayarisha nyumba zao, hakuna chachu, na akasema atakayekula nyumba yake ikiwa na chachu they should be cut off from Israel. I'll come to that. I'll tell you what that is in the details of it. You know what I'm saying? But this is the point. Wakati unasikia after the 7 days of the first month, hii ni wakati wanasherehekea Pasaka, kwa sababu waliambiwa this will be the beginning of the month. So every beginning of the month they must celebrate the Passover. Na wanaanza na hizo siku 7 za kuondoa chachu. Bori get in Exodus chapter 12 utaiona. Na vitabu zingine kama Numbers na Leviticus. Ni vile zina muda. Wanaiondoa. Sasa wameshamaliza kuondoa chachu kwa nyumba zao. Neno hili la Bwana limeanguka juu ya nabii. Then he said verse 21. Son of man, I have broken the arm of Pharaoh, king of Egypt. What are they celebrating? Deliverance from Pharaoh. Then he says, are you going to have a repeat of that? Wako kwa mwezi wao wa kwanza wa mwaka.
Na diyo ule mwezi wameambiwa, uwe diyo mwezi watasherekea Pasaka. Pasaka ni nini? Festival ya kujikumbusha ukombozi wa Mungu kutoka Egypt. Sasa anasema, wakati na miaka mingi imepita sana wakati wa Ezekiel. Lakini kumbuka ni Israel. Na kwa hivyo wanaendelea na their festivals of the Lord. Na hapa sasa wanasherekea festival again. It is the first month, the first 7 days, zenye walikuwa nazitumia kuondoa chachu kwa nyumba. Walipomaliza, the word of the Lord came to the Lord, sorry, to the prophet. Akawambia, go tell them, as they celebrate the defeat of you, I'll defeat him again. Sijuka unaelewa hata baada ya kuokoka na umeenda, kuna tufero bado huwa tunakufuata. Zimungina wakati waliondolewa, walifuata wakafika mpaka pahali Lodhi, na ikabidi Mungu wafanya muujiza, agawanyisha pahali, otherwise, Pharaoh would have caught up with them. That experience is true even in your faith today. Unakuta Mungu amekuokoa kwa dhambi mzima mzima. Thank you. Lakini baada ya kuokoka na wewe ni Mkristo, kuna tupote hichi tunataka kujiattach kwako. Kuna tueneo bado tuko na giza giza. Kuna tueneo kwa kona ya akili bado hatujakuwa regenerated. Biblia inasema ya kwamba if you celebrate salvation, I will defeat that too. You are going to have a repeat of my salvation like I had with Pharaoh when I got you out of Egypt. I am the one who is able to save completely. He can save to the uttermost. Hakukutoa tu kwa dhambi wakati ulitoka kwa dunia. Hata sahi atakusaidia kushinda hutu tumeregea regea. Tukina bado tunakusubua. He has the power to save to the uttermost. Amen. That's why you should celebrate the Passover. Because every time you do that, the defeat of Pharaoh is repeated. The defeat of Pharaoh is repeated. If you understand it, and you know how even to give it to yourself, I recommend you eat it in your own house. And celebrated the power of God over my enemies, over the power of sin, over the power of any kind of bondage. Maana amesema, mumeanza kucelebrate Passover, mumeondoa chachu, the word of the Lord came to the prophet. Akasema, tell them, I have broken the arm of Pharaoh, king of Egypt. And lo, it shall not be bound up to be healed. To put tarora, to bind it, to make it strong, to hold the sword. Therefore, thus says the Lord God, behold, I'm against the Pharaoh, king of Egypt. And you break his arms, the strong and that which was broken, and I'll cause the sword to fall out of his hand. Jesus, anasema, nitavunja mkono wa Pharaoh, hata ule nilivunja. Kwa sababu Pharaoh akivunjwa mkono, anajaribu kujikokota. Kukuka hata baada ya kuachilia Israel, aliwafuatia hakuamini wataenda. Bwana akamwambia, wakovu sijakamilisha. Today, you shall see the salvation of the Lord. Yeah. And the Egyptians you see today, you shall see them no more. I want to give you good news. God saved you, he is saving you, and he will save you. Amen. That's what we call complete salvation. Kwa hivyo hata maneno hiyo leo tulikuwa tunaona ni kama umeshinda, imejirudia tena. You thought you were completely out of that bondage, it's now back again. As you celebrate the Lord's table, I'm preparing your mind that you may eat with discernment. Don't just eat it like biscuit. No, this is not biscuit. This is the body that was broken for you. Amen. This was the blood that was shed for you. As you celebrate the Lord's salvation, may there be a repeat of the defeat of Pharaoh. And even that which he defeated, God will defeat again. Even the hand he broke, he will break again. Yana Mungu anakupenda, anavunja mpaka adui amevunja. He's so passionate to give you salvation. Mpaka akishinda mtu anauza, amelala vizuri ama niuwe vizuri. Ni kama Joshua Bona alimwambia, nitakupatia ushindi kinyume na maadui. Na Joshua anaelewa ku dramatize the salvation of the Lord. Aliposhinda hao maadui, alisema, where are their kings? Then they were brought. Then akawaambia rareni. Akaweka mguu wake juu ya shingo zao. Si awaue, kuiweka tu. Yani imagine, maana Joshua alikuwa komanda wa jeshi. Anaitisha hao watu kufanya hako tu kapitani. Some people are very special. Ni kumaanisha, sio tu kukushinda, you will never rise again. And we have our foot on your neck. You must ask us before you rise. Amen. I have people that are bold with salvation. Amen. They know that these things are not defeated to rise again. Yes. If they dare do rise again, as I celebrate the salvation of the Lord, they will be defeated again. Mimi sitaki ukule meza ya Bwana leo tu kiholela kwa sababu ni siku ya kukula meza ya Bwana faithful presenter. Nataka ukule meza ya Bwana upone diabetes. Nataka ukule meza ya Bwana upone arthritis. Nataka ukule meza ya Bwana uachane na dhambi zingine zimekufunga na unasema ya kwamba ni za kwetu. And please don't talk like that. Ujue kwenu kuanzia leo. Kwani watu wafungavu ni rangi. We belong to the household of faith. Mina kwa nibarikiwe. Tuvitu hii yote ishughulikia kwa sababu ya kufurahia wokovu wa Bwana. Na wadugu na wadada, sasa nataka nisome New Testament kujiandae kumalizia. Na hiyo ni kitabu ya First Corinthians
chapter 5. God gave me a very rare book. Kusoma kwa ajili ya Lord's Table. Si niliwaambia mimi mhubiri wa Concordance. As I hear from the Lord, I speak. And I want you to know that God is still speaking. Amen. First Corinthians chapter 5. Na mstari wake ni wa kwanza. Wacha tuanzie tu hapo. Oh, do you like it? Huu ni Paulo. Na lile neno nitasoma hapa leo. Paulo hakuliandika nzuri sana, ni la kukemea. Alikuwa anakemea kanisa la Korintho. Kanisa la Korintho lilikuwa more or less the same as today's church. It was a modern church. It was in the city. And Corinth was one of the wealthiest cities. Na the problem with the cities ni kwamba mkikutana hamunaga kacha. Maana hamwezi mkakaa kwa sete na culture ya Masai. Masai must adopt to another culture. Kikuyu must adopt. Ndio mwisho mkuwe na culture ya sete. Hapo ndio tumetokeza na vitu kama sheng. Na imeaffect sisi mpaka makanisa sometimes inabidi tuhubiri na sheng. Ndio tuwapeleke na lien. Si kitu naweza hivi no. Hata kuna mahali naweza enda hubiri na maneno ya kawaida usikia watu wakisema hiyo ni. Kwa sababu huko maeneo wanaongea sheng. Yaani hata ukiambia wadada wa kanisa simu usiana mangoko. Usikwambia mangoko unasema oh. That was church. Na watu ku adopt another culture imani kumeanguka. But this is the point. Kanisa kama hilo shida ni inakosara standard of truth. Halijui gani ndio gani. Na kwa njia hiyo ijapokuwa Corinthians were the most powerful churches among zile Paulo alifaulu kupanda. Na mkumbuke hiki bado kanisa liko na Jesus wa Holy Spirit. Tunaelewana wa? Hizo ni mambo yote ya karama za roho ukitaka kujua vizuri utaenda Corinthians. Because hata Paulo alisema I commend you. You are so much gifted in speech. And you are gifted in preaching. They were preachers. One get expounded neno. Anyway, they are certain people. They are exposed. So what do you expect? Yosi mtu naambia funge kitaba. Yosi mtu naona walikuwa metupa vitaba. Kukawa na mwohoro. Yo Paulo wakaulizwa. Na watu wafugi vitaba. Oku wate ya hauku. Na wa mama wa kule ni sete women. Na sana we don't cover our hair. Mungu haagari nywele. Mtu kuogea hivyo lazima akuwe exposed. Ukienda kina angofu wabia Mungu wanasama wafuge vitaba. Wata chukua hoti. Kwa mtu wakichukua leso wanaikata tu hapo mbele yako. Anafuga nusu. Sababu ya malaika asimukuti ya kiwa uchi. Lakini wezi enda kayole wabia watu Bwana wanasama wafuge vitaba. Utalimu. Lazima watareta sita. Because this is city. And people are exposed. Ni kama wende Marekani wabia watu wafai kwa mlofu. Ate diyo wakue watu wabwana. Watacheka. Lijina mubili mungine amechukua maiko kwa mkasema, I'm 53 and I'm still a virgin. Because he was single, he was not married. Mpaka sinia pastor aliyaguka na kitu. Atu sabu umesema ni virgin. At 53, ikasema, oh Lord Jesus. It don't even make sense. Why? Sete. Muji. Yani muji na opeo mpaka mswahili na hakuwe na roho. Alisema jogoma shapani. Hawithi mungini. Wakitaka kana nisuka. Nisuka. Kia matawa. Wajua tulikuwa tunatoka moro. Unakuja hapa. Unakuja mkishuka hapa town. Unatebea hivi. Kwa sababu mataki ya mahali. Na kula moro unakutana na mtu unakongana kwa giza. Buu. Kuna siku nikutana na tumbo ya mzee. Mukarijini. Moro. Maana huoni. And it is pitch dark. I don't know why those places are so dark. Giza ya kule unaweza chota. It's tangible. You don't see, yeah, you don't see in front of you. Maybe that's why it's lived to valley. You don't see. You just took here, niko nina nigilia kwa tumbu ya mzee mwingine. Ya kaniambia, wewe kwa nigo. Na wale wamekaa kule, I think macho yao imeadapta. Ananiambia, kwa taranyona. Yeye ananiona. Straight. Hata kuna wadada mlitoka pande hizo, ukiwa watu ya Kabonokia, kitambao umekapa. Holiness ilikuwa kwa mlefu na inafagia chini, glory. Na ukiwa umeshika microphone, unakuna. Mpaka hii vitu yote yetu ya kanisa unavuta na maguo. Na hata hujui inakuja. Nukudhera. Nukudhika. Kudhitongo unagosu. Vile ulizitua sote ya tujazika. Na bado Yesu ni Bwana. Some of you know what I'm talking about. Kini miona my sisters, wengine wakua mepokea ushago na wakua hapa. Very different. Kwa likuwa tawanasimu wakufanya guwa hivi. Padara ya hivi, sasa ni hivi.
David mimi nimeanguka no. Ni influence ya seti. Ndio ilikuwa na problem ya kanisa la Korintho. Nikikusomea kitu walifanya hapa, utajua kabisa seti is powerful. Seti is very powerful. It is at Paulo anasema acheni tusome. It is actually reported that there is sexual immorality. Hiyo ndio dhambi ya kwanza huwa inavizia Wakristo. Na mtu amekamatwa na hii dhambi, they can tell you the experience of salvation is different. Paulo aliitenganisha akasema dhambi zingine zote zinafanywa nje ya mwili. But this one is done against your own body. It will leave a dent. Hii inafanyaga mtu anakuja hapa kuabudu tunasema tu na unaona kila mtu analia kwa presence. Paka unauliza wapi nataka ku presence. Kama mhubiri mmoja rafiki yangu tukiwa Bible school aliniambia, "Pastor, see, I didn't expect you not alikuwa my dorm mate." He find a question from nowhere. Atuje unataka ku presence. Okay, nikajino presence ni kagaje. Nilikamuuliza, "What do you mean?" And he said, "You always with the presence. After every time you are asked to pray in the chapel, I feel something." Bibi nasema ya kwamba may the presence of God increase in your life. The knowledge of the Lord and the charis. Charis is grace. What is charis? The divine influence on your heart and its reflection in life. That's the explanation of charis. Na kuna watu they don't mind charis. As a Christian you must mind charis. It's not just prayer. I want the presence of God. Kwa hivyo unafunga macho na uko na hanga ya kwamba God will heal people here. God will do something in this place. Don't just be a Christian, be a Christian. There's a Christian, then there's another Christian. This kind of Christian minds the presence of God. You have to come Musa kiambia Bwana, if you don't go with us, there's no business going. It's not to make any difference. That's not, don't send us away from here until you are sure the angel of your presence is with us. That hunger, that attitude of mind, I want it. Sasa, wakashiko na dhambi ya usherati, kanisa la Bwana. Karibu katolipa mwambie kuokoka haikuzui kuwa mzirati. Maana umeokoka spirit. Lakini mzirati unatumia hizi vifaa vya mwili. Na unatumia akili. Na akili haijaokoka. Usikae kiganywa na mtu. Akili haiokokaji. Akili ndio inafanya tukuje ibada. Ndio tunabadilishaga na neno. Na by the way hata mkiniacha hapa mkirudi nyumbani, mtarudi ingine ikiwa imeharibika. Lazima mrudi hapa tuirudishe rangi. Maana unatoka hapa ukiwa very full of faith. January itaniona. Hallelujah. Ukirudi hapa February. Na nyero, osu, nilila hile, nilima kitu ya mtu. Lazima tuirudishe. Na wanda bibina sema ya koba. Abraham was so special. Mpaka roho aliona hiyo character. Akasema andika. This man is so special. Why? He didn't stagger in faith. Because the word in the Zoya, they didn't stagger. But today they are bleeding, tomorrow they are out. Today they are confessing victory. Tomorrow they are asking, "Lord, where are you?" Do you understand? Oh, Abraham, what do you do? Kuna kitu na Abraham sijaiona. Tangu ni mwahidi mtoto, hajai ni question. Adika. He didn't stagger in faith. But he was strong, giving glory to God. Counting him faithful, the one that had promised. Oh, that's a very strong stand. And that's what we are going to have in 2020. Because this is the point wa ndugu na wadada. Walishikwa na usherati. Maana usherati sometimes is a spirit. Sometimes it can be drawn like a spell. Alafu unasikia uko na matamaa, hujaisikia kwa maisha yako yote. Paka ukiona ng'ombe hapo nje unaiya demand. Hey, no, pesa ya juu soma kai mama mdogo. Kwa ni masaitani. Nimewahi tupiwa hiyo spell nikiwa kiongozi wa youth. Nikafiatuka. Nikafiatuka mahali. Watu wa dada nilikuwa naongoza na ninawaona nomo. Maana Biblia inasema uangalie your younger sisters in church like your little sisters. Hiyo ndio kuokoka. And older women like your mother. Older men like paka unaona matata ni marembo. Na mtu huyo anachipaka kitu. Kwanza kufanya nywele hivi. Bali pengua roho ndani yake. Unakuwa kama jinga unafuata mtu mpaka mahali zipi zuri kumfuata. Anaenda choo anaenda kusalimia madhani roho zote. Kuna huko ni huko ni huko tu ni ndo wako. You have been attacked by a spirit of immorality. It can attack anybody, including Pastor Robert. We are not two Pastor Roberts to see. These were born again Christians. Were Christo, were Zalendo, were Buena. Mimi nilishangaa nikajua usherati ni powerful. Wakati nienda kwa fellowship ya Wakolino, roho wa Bwana kaitana akasema kuna washerati wakatokea.
Boka kama kijana kadogo unafanya mahesabu ya kimwili. Gueno yote. Mungu anoje piu. Mtu aliinua hii guo yote akafikisha hapa. Unajua kuna vitu huwezi shika. Bado kuna mzito na mbona hujabu ya mafilini? Kama mtu anainua yote anafikisha hapa. Boma yote aliyedele ile. Bado kuna mtu anaweza tokea utakuwa kama yule leo na kahano dalio sababu hata ameshaanza kutoa kuni bila acha maisha. Hii ni ile inafunika mpaka masikio. Paka unashindwa provide the through the taban. I mean, you can't get it. Kabila idara ya kagua. Ndio ndio kama ulisema basi. Kama kama badiza point. Walijikwa na uzerati. Yaani exposure na sete haijali. Inavunja culture mpaka. Unajua culture sometimes ni nzuri. Kwa mfano, you know it's very rare. Usikie Muislamu ameenda nje ya ndoa yake mwanamke. It's almost impossible. And they don't have the Holy Spirit. They are not born again. Culture. They are grown up with only one mentality. You must be loyal to your husband. Hata mfanye nini, very hard. Kuingiza mtu huyo katika maneno kama hiyo. Of course there is a percentage. Na hata hiyo percentage ukiangalia ni hii ya millennial generation ya sepi. Ina imepakisolaidi kutoka kwa Uislamu. Lakini haijaokoka. Iko mahali no man's land. Culture is very nice sometimes. Kuna jinsi kwa kikuyu walikuwa na culture, wana culture wasichana, mpaka wako sure ataingia kwa doa kwa bikira. I mean they are almost 100% sure. Na hawana roho. Set the church breaks cultures. Maana mtafuta kani mwache kani. So mshoe mnajikuta ni mtu na tamaa zake. Na yule kwa kiroho anafaulu kuzituliza. Yule amebezwa, inamutuliza. Mtu yeyote hauna problem na usharati mkono juu. Kwa sababu hata wale hawajaifanya physically kai. Ukiwekewa waya, iguze hapa uwekewe screen. Uone mawazo yao. Tabia Mungu marandaka. Kaji Yesu. Nani hawezi yogopa tuwe na kamuri kwa dakika tano kake kwa raini ya sexual immorality. Maana kuna mke ya mtu hapa amedumu kwa kichwa na muwalia. Na kuna watu hapa they are married very well. Lakini emotionally they are married to live on TV. Kuna mtu hana shida na kamuri. Si kakubwa 5 minutes. In fact si movie. Trailer. I think yes, when you are going to get my advice, oh, wakati unaomba, enda tu kwa chumba cha ndani. Obea na huko. Kama umekaa na mtu wako, mmeoana, muulize hiyo ka movie ya pasta. Would you suggest? Wanaikopia, we, pika ya kuwa kai. Kai kwa mungu. Okay, movie, kiona niyo movie. Hiki, Rebecca Taylor. One, the real husband to your wife, neighbor. Give it. We are the darling kwa kichwa. When the darling happen. Lakini wakati nataka kusipu mwanamume vizuri. Neighbor. He's intelligent. You know, he's a man. He's a gentleman. Lakini vya nakuwa. Vya ingeta tu kwenye hili. Vina zema. Tukunja shini. Shini yako. Na ya wanaume ni wasi. Wanawake si sana wakua affected na zaiti. Like men. Men, some men are married to about 300. 300 adults and a baby. A teenager somewhere. 300 and a half. Here. Na wanda isi wakasema, mwangalia mwanaume kwa tama. Amesea zili nae. Liza mwanzako. Can you be counted among watu wale wameweza sexual immorality? Yoni kitu hata tunamalizana nao. Glory. Who? Niki mtu tu ameweza my brother bro. Nika na vile naniangalia hivi. Na niangalia kama Ibrahim. Yaani unaona kabisa mtu vitu kama hizo alimalizana naye. Yesu ni Bwana hata anakoja ubatizo ya pili. Alimwoje na trikaliza wa Korintho ilisikwa naye. Kwa hiyo na kama walishikwa tunaweza sikwa. Hivyo ndivyo mtu kusoma Biblia. Tikana na Agiriki na Hebrew. Ya haya. Hatukuwa gani haya. Na waliokoka kama wewe wako kama hii hata walikuwa na harufu
stronger ya roho kukuliko kwa sababu walikuwa first hand receivers of the gospel. Kwa hivyo wakasema, it is actually reported that there is sexual immorality among you, impurity of a sort. Kwanza wakasema, aina hili hata dunia haijajua. Nyinyi ndio my inventor. Nyinyi ndio my inventor. Inasema hata dunia haifadhali hivyo. Inasema, it is the kind, impurity of a sort that is condemned and does not occur even among the heathen. Mpaka kati ya watu ambao hawana dini, mafarisayo, wapagani, haitajwi. Kwanza ukiitaja watakuua. Oh, is it not funny? If you go just here, enda tu hapa kwa barabara, na ujiweke kibandiko useme I'm homosexual, kufika nyumbani ni ngumu. Utakufa. Our culture is very intolerant na vitu, itakuua. Na hawajaokoka. But believe it or not, you have homosexual pastors in church. The thing that the world cannot even think, they can't even do it, it is happening in the church. Some of the most celebrated gospel artists, oh, they are homosexuals. Don't be fooled. You sleep with another man, lakini unatoa wimbo, inaongea utakaso. Paka diyo tunatumia kwa worship kwa kanisa, na wewe unamtakasa. Paka Paulo akasema, hapa sielewi. Hii kitu inafanyika hata dunia ifanyaje? Dunia itaita nasty, it is wrong. Just try. I want you to try. Na vitu zingine, experiment zingine, ni vizuri kufanya ukiwa umesikizana na Bwana. Because it is one way traffic. You may not come back. Wende tu ufanye experiment. Tusimame pale kwa dry market. Mimi ni homosexual. Homosexual uone. Mali utasikia ufu. Ya kwanza ikumizi kilo pa. By the time tunakuokota you are dead. Lakini kanisani iko. Nimeombea watu si zaidi ya hata si zaidi hata si less than 10. Nini? Mtu hata ni kiongozi wa worship leader, ni worship leader, lakini sasa mara kule kanisani kwa wazi enda kaambia pastor hivyo asitolewe worship leader. Worship leader ni nini ukiwa mzee? What comes first? I miss the days wahubiri walikuwa wanafanya dhambi wanashindwa kusimama kwa madhabahu. Na hata tunapanda naye. Na tunaata condemn wengine tukiwa naye. Sababu ya title. Paulo alisema I fear. Nisipitisha watu wengi wavuke mimi niache. Anasema I really fear that. I don't want it. Sasa Paulo anasema hii hata ifanikani duniani. Anasema imagine alikuwa amefanya nini? A man has his own father's wife. Na ukisoma historia vizuri, this guy was a leader in church. That's why Paul was so much concerned. Maana hii, mshirika wa kaida akiwa na dhambi kama hizi, mara nyingi humuuzi kwa sababu iaffect mtu mwingine. Unamsaidia pole pole atatoka. Bwana asifiwe sana. But when it is a man with influence, then it is something to condemn. It is something to deal with it. No wonder akaandika a whole letter just to address it. Because if it is left unattended, it will flow in the church. Na hii kitu ni baya, maana usharati ingiagi na mnafujo, inakujaga pole pole. Alafu badala ya kuwa, ya ikamewe, inaji-explain. Hata ina quote scripture, ina justify, ina sema we are under grace. To vitu kama hiyo mshore, ina sika kila mtu. Hidi yukua mara ya kwanza Paulo kwa advice kanisa, watupia hii dugu shetani. Imagine, he was that furious. Kasama, take this guy and throw him to the devil. Afudishu ateswe mwili, afudishu ya kuti mungu. Especially kama wewe ni kiongozi wa mahalaba, hata kama wewe si wa kifungo center. Dhambi kama hizi hauguzi. Because kwa mfano, washirika hapo kikuwa na washirika kadhaa wa dada wako na miba yangu, wengine wamezaa katika shule, kanafanana na Pastor Robert somehow ka intelligent. Nani ni dada mgani hata sikia kiu ya kuwa na mtoto ya pastor? It comes automatically. Na wale watu wameua unajua usimama hapa you hope you even when you are not. There is a glory of God upon you for ministry. Kila mtu anakutamani asante ni wewe. Watufunguliwa njia waambue wakuje. Guy, si ana kolera. Tarehe watoto hata hutajua utakuwa wengine utapeleka wapi. Na unfortunately, some other leadership in the church have opened that avenue. Every potent now is immoral. And it is normal. That's why they cannot lead those churches. Because they cannot bear with true doctrine. Akiana mali pengine true doctrine ikihubiriwa, inamplik, anakibia. Nasema they don't preach grace. It is not grace, you know yourself. Unajua ni unakibiza hii muasho uko nayo hautaki shughulibe. Usitusubue. Sasa ulizoea immorality,
na ukaikapo na righteousness. Now you have both. Sasa, na kwa sababu haishughuliwi, mtu yote akijaribu kuishughua, haelewi injili. Maana miaka kumi yote nimekuwa na hii morality na haijawahi tajwa. Huko ni tugwetaga. Amen. Na tugadhuwa ukaurea dhakami. Huko. Ikuriki ya miaka mingi kingehutu nikiumaga dhakami. Noni wega, tusoke tukihate maguta maukama. Kinyoroke. Yesu wakisoka karubi eto wakaiweta. Ina bwana ibarikiwe. Mara ndio tulikuwa tunaogopa kuoga juu ya baridi, tukakuwa na kikuli. Unajua kikuli? Inakuwa na nadharia. Alafu my mother naye mama da horera akura. Timoe. Nachukua ile jiwe ya miguu. Na hao ni inatoka damu. No. Na hii baada ni vizuri niliwaone mapema, ni hao kumuda. Kumuda grinder. Ati amani, unajua language, hajasema a man slept with his father's wife. He has. Meaning they were married or they were cohabiting. It was not a one time, oh thank you, thank you. What we are talking about here is not a one time temptation. Please tell me, kuna tofauti kubwa sana kati ya dhambi ya majaribu ya siku moja na dhambi ya mazoea. Those are two different things. We are talking about, kwa mfano, umeniletea watu wawili hapa. Huyu ndio watu wawili wanaitwa washirati. Huyu alifanya mshirati na huyu amefanya mshirati. Huyu namuuliza bwana alifanya mshirati. Pastor, I can't even understand it. I'm always being faithful. I love God. Huyu ni mwenye dhambi wa kawaida. Huyu ameanguka kwa dhambi. Ameanguka kwa jaribu. Lakini kuna mwingine hapa anachukua second wife. Na kusomea Bible. When you were there, uniuto kwa koma. You are a different man. With you here, you are dangerous. You shall teach others disobedience. You will. Because you did not own it and you didn't repent. You justified yourself. Therefore, we must discipline you. Na watu wameelewa ya kwamba, kanisa imepewa mamlaka na Mungu kudiscipline watu. Haijui? Kwa sababu the culture we have today, this method may not work. If we discipline you at faithfulness center, unaruka celebration. Wapisaribu kudiscipline. Diyo, huyo, pesie, ka. And if any man of God or woman of God or a certain people of God wamechukua jukumu ya kukurainisha, tafadhali kubali. It may be the only chance you have. Amen. Konjo kuhile. Agree. Set up ya kanisa imeharibika. Kitambo wote walikuwa one body. Today we are so different, divided by different interpretations of the Bible. So it becomes very hard to apply such things. But they were necessary. And I love this kind of church culture. Ilipenda saidia mtu kuogopa. Asiji akapatwa, akuwe na mshururu na matatizo hata maliza haraka. Kanisa lile lilikuwa linasimamisha watu miezi sita ilienda wapi? I miss them. Unaweka msichana ya nyewe mimba, wanakutangaza bere, na unaabua ukihama huku umelaaniwa. So kila Sunday unakuja, kukunywa dhambi zako. Kwa bwana ndugu, ni uherete. That's okay. Kani unakuwa mzuri mpaka Mungu kisema father. That is my child. Kina mwono libarikiwe. Amen. So kasema ya kwamba eliyo hapa. Oh. Shita ni kwamba ati verse 2. Bibi nasema they even proud of that brother. I think hii ni kanisa ikuwe mefundishwa wrongly about love. Unaona kanisa ikishika love vibaya. Hawakosoi dhambi. Wanasema don't judge anybody. We are sinners. Kama kupenda mtu mpaka atue na kansa hamuikati. Atafilo chungu. Kansa mnayacha ime. Kwa sababu you love him too much. Kumpeleka surgery. Atakufa. Real love ni kuikata. Iyo diyo true love. Ni kumwambia tunajua unaumia. Lakini tunataka kukuona siku nyingi. Kwa hivyo brother. Ni koma. Imagine ukipelekea daktari, uvimbe na iko na kansa, alafu akwambia, "Can you know me a few human beings?" Hey, so, si utasikia uchungu? Oh my gosh. Ni kama siku moja tulipeleka mchana wetu kupeleka kudungwa sindano ya immunization na my wife kwa hospitali pengine. Tukakuta daktari zile kule. Anadunga mtoto akiwa amefunga macho, nilimwambia, "Wewe kama hujui kudunga leta nikudungie."
Mana mtoto unamwacha hivi alafu mwisho akikua na polio, ndio utakuwa baba ya mwenye polio. Wewe hata hatujui utakuwa ulienda wapi. Kama uji kuduka leta nikudukie. Na si duki asikie uchungu juu ninapenda uchungu, but I love her so much. I can't overlook it. I'm a responsible father. Amen. That's God for you. If you think you're responsible, God is more responsible. Si unaona hivi waliambiwa wajiexamine kabla wakule meza ya Bwana. Wasipofanya hivi haitawafaidi. Amen. Because unakula meza ya Bwana and you're full of rebellion against the same Lord. You know there is something you must correct and you're not correct and you're eating the wrong thing. It will not help you because you don't answer to that lordship. Amen. It's not for you. You don't understand it. So it can't work for you. Twenty twenty move there are my way. 2020. Utakuwa unaambia mtu wa nidrona kwa nyuge sari. Drona mwitu nyomu. Nani utakuwa umecha unabii kwa sababu ya so clean. Roho yako inaona kama kio. Lakini utaona ya mtu mwingine saa gapi, utamsaidia saa gapi. We mwenyewe, mwenyewe, dani yako. Uko na vitu kama hiyo tunataja hapa. This is a package. It's a pattern. Kuibeba kila siku it is too heavy. Bibi nasema, kujeni mjifundisha kwa mubebe nira yangu nira imi. Na ninyororo. Musibebe nira za dhambi. Bebeni nira ya Bwana. Kutii Mungu inakaa nira. Lakini it is a better yoke. Amen. It's a better yoke. Obedience is a yoke. But a good one. Amen. Jina Bwana libarikiwe. Amen. Oh, wacha nitenda na hii maana. Hii ndio mahubiri na hubiri unapoteza washirika. Na vile mmekuja wachache leo. Naomba mtimie mguu na geki. Lakini afadhali ni simi na shika tunaenda wapi tu? Yes. Exactly. So, verse 2, when you are proud and arrogant and you ought to rather to mourn. Oh, mtu yote ameokoka na ameshikwa na dhambi fulani na hii si one time temptation. Ni kitu sasa imekuwa mazoea and you are not mourning, it will never leave you. It will hold it tight. Let me tell you how you lose yourself from small, small bondages. You see them in the right perspective. Unaziona kama mwizi wa amani ya Mungu. Hautanidhi amani tena. And then you get bad, bold with it. Nasema, no, I cannot live to the point one. It will go. Yani unaamua mpaka leo nitachukua nafasi sitaenda kazi. Kwa nini? Nikae nyumbani nifunge kula chakula. Nikae mimi na Biblia na maji. Niambia hii pepo, mimi niliondoka na hautanipata. Kwa njia hiyo, that morning, it will change your heart. Amen. It will change your mind. It will turn your mind 360 degrees. But some people, wanafanya dhambi kama hizi, and they are proud enough. They are proud enough to give you their theological view. And then they want deliverance from where? Which one? For who? Why? You rationalize sin. And you still want to be free from it. Who taught you? Who taught you? You mourn over it. Paulo anasema, according to me, this brother is dead. You should mourn for him like a dead man. But you are proud. I'm shocked you are proud. And you are talking about how you are full of love. We don't condemn no one. We are a love church. And by the way, you are love, what we are going to say, we are love. Wamewatch ma movie za Philippines. Paka wanadhani Mungu anakaa hivi. Tiro anakuja kusema I got you. I got your back. God does not operate like that. If you really love him, cut the cancer. You don't tell a drug addict, oh, you feel so sorry. No, you get tough. Rather, you're going to stop taking these substances. If it means death, you're going to die. Lakini lazima tujaribu tuwezavyo wacha kuwa huta. Hiyo ndio real love. Lakini siku wapia mtu kai, unasikia kukufa hiyo. Nuhu inigana utumule heroin. Nuhuka heroin, utodo. Which help are you bringing to that man? Sin is a cancer. Sin is evil. Sin is bad. Don't have it in your life. And don't try to justify and rationalize. Repent and get over it. So I said, I'm so proud that I mean, you're so proud and arrogant. And you ought rather to mourn. Bow in sorrow, and in shame. Unaona dhambi yote utawaifanya hapo upata mtu jasiri atakuaibisha. Haitakurudia tena. Siku hizi hatuna watu wanaibisha watu kwa ajili ya matendo yao ambayo hayakatani na imani. Kwa sababu watu wako bold and comfortable in this. You should have somebody to make you feel ashamed.
Kama siku moja niliulizwa hivyo na pastor wangu, aliniuliza wewe kiongozi ya Yahudi. Kanisa kwa tari mwana kuwea. Kanu jakuka vizuri. Kasi yako mwabia asa demu wana kuwea. Lakini nasa nipasa na ongea sultani kwa kubaka. Tuna inama tu na tura mapu. Afu na kuuliza Robert inamuka na kufanya hivi. Inamuka ni wedroli. Yoke ya kogo ule. Najali vya kubaka. Okay. Nani angetaka ajikuta kwa hali kama hiyo tena. Hata ukiona dhabili kufanya ufanyo hivi diyo hii. Afu ogele yoku. Sida ni, siku hizi ya tuwambi watu mambo kama haya, tunawonesha it's okay to have, it's not okay to have zi. It's like having cancer, after kwa it's okay, let's hope it grows. It doesn't go by hoping. We do certain, we cut it. That's when you're safe. After that, after you want to hear this gospel, which Bible do you read? I would like to see your Bible. It doesn't sound like the one I read in the times. How comes you didn't fall upon this kind of portion of scripture? That's what this gospel, that is rebellion, that's perversion. True grace gospel tells you are now able to live without sin. Amen. Because you are no longer under the dominion of sin because you are under grace. Amen. Sin shall not have dominion over you. That's the true grace. It teaches you to say no to every manner of unrighteousness. Amen. Not to say yes to every manner of unrighteousness because the judgment has been taken away. So when the judgment has been taken away, you go get it back. Really? No. Mama, you didn't know how to read the gospel. Ah, missing the gospel coming in. Hmm. Now, we believe the grace and by finding bad people to feel good, it changes them, transforms them into little good people. It has the power to do that. Why deny you the power? The way I'm preaching it right now, it is coming to you. And there are people that are going to leave this service, and from today moving forward, they will never touch it again. Yes. Because they know the power of God is upon them. And they're not under, I mean, they're not under a law, they're under grace. I want to pray with you. I want to touch and agree with you for your needs. The Bible says, is anyone among you in trouble? Let him pray. Don't quit until you pray. God answered the prayer. Let's pray. Father, in Jesus' name, I thank you for our viewer. And I bless your name for the gift of faith. How I pray in the name of Jesus, touching and agreeing with him, that the glory of God will be revealed in his or her life. Whatever kind of problem right now, he's trusting you with. Father, you are well able to do exceedingly abundantly above, beyond what we pray, think, or imagine. And right now, in Jesus' name, you are making it happen. You are causing an answer to come through. And your people will rejoice. And your people will glorify you. We thank you and we honor you. Any sick person, I command healing in Jesus' name. I command cancer to be healed. I command whatever kind of disease right now be healed. I declare healing upon the viewer from the top of his head to the sole of his feet in Jesus' name. I declare peace upon every home where the program is being watched. I declare togetherness, grace in the marriages everywhere. Our program is able to reach in Jesus' name. And I thank you, Father, because we shall also have peace in the country of Kenya, economically, spiritually, and your name will be glorified. In Jesus' name we pray and we give thanks. Amen. If you are there, you are not born again, I would like you to give your life to Jesus. You see, life does not make sense. And your life begins the day you accept the redemption gift by the finished work of the cross. Let me pray with you. Say after me, Lord Jesus, I believe you with my heart. I confess you with my mouth as the Lord and Savior of my life. Fill me with your Holy Spirit. Write my name in the book of life. I receive you today and I'm saved. In Jesus' name. Until we meet again, have a wonderful time and God bless you.